pia ni agree na rafiki yangu Aisha. Kuna wengine walikuwa kazi yao ilikuwa tu wanagojea kupangwa. Si mnawajua? Wanagojea kuwa endorsed. Tunawaona Mombasa, tunawaona Nairobi. Sijui sikuizi hata mimi siwaoni. Unajua amesema hata mimi nikajiuliza, by the way yenyewe, hao majamaa waliendaga wapi? Ama wako mumewaonya kwenyu hivi? Because ukikojea ati upangwe na mwenye anakupanga pia kwa nakura moja, badala ya kuja kwa wananchi wa wapange, then my friend, utalia tu peke yako. Kwa hivyo wakilia kimeibiwa, it is because they did not come to the people kuomba kura. Lakini wanagojea kufanya nini? Kwa hivyo sisi tusigojea kupangwa, tuendelee in the grassroots kutafuta kura.